Kwa sababu ya kipindi cha kwanza cha afya ambayo mwalimu ameweza kutufundisha kuhusu shinikizo la damu ama high blood pressure. Kwa hivyo ni muhimu, Mungu anataka tuweze tukaishi katika afya zetu ili nasi pia tuweze tukafanya kazi na tukamfanyia kazi yake. Kwa hivyo siku ya jana tuliangalia kitu kinaitwa wokovu, na tukaona kwamba hakuna wokovu kwa mwingine awaye yoyote isipokuwa mwanaume mmoja tu ambao tunatangaza katika sehemu hii. Nipe kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4 aya ya 11 na 12. Matendo ya Mitume 4 11 aya na 12. Sawa? Sema nini? Yeye ndiye jiwe. Sasa huyu Yesu ndiye jiwe lile lililodharauliwa, na ninyi waashi ndio nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Ndio, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana ndio hapana jina lingine chini ya mbingu. Hapana jina lingine wapi? Chini ya mbingu. Sama walinapewa wanadamu ndio litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hivyo hakuna jina lingine isipokuwa jina la Yesu peke yake. Amina. Jina la Yesu peke yake. Muhammad hawezi kupeleka mahali, Maria hawezi kupeleka mahali, Pope hawezi kupeleka mahali. Pope hakuna mahali anakupeleka, hawezi kuokolewa na Pope. Wacha nikuambie. Kwa hivyo jina moja peke yake ni jina la Yesu Kristo. Na ndio maana unaona wakati Yesu anasema aweze kuangaliwa, kitabu ni cha Isaia 45 mstari wake ni 22. Fika pale kwa 45:22, Biblia inasema hivi. 45:22. Soma sema hivi. Nini? Imeandikwa, imeandikwa, angalieni mimi ndio mkaokolewe. Sasa Yesu anasema nani aangaliwe? Yeye, pastor, Mungu, ama padri, Mungu, ama mafadha, Mungu. Yaani Yesu anasema niangalieni mimi, sana okolewe, mkaokolewe. Yaani hakuna wokovu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Sana enyi ncha zote za dunia. Ati ncha gani? Zote za dunia. Kumbe sio ncha nusu, zote za dunia. Kwa hivyo ncha zote za dunia zote zikamwangalia nani? Mungu. Sama maana mimi ni Mungu pia, hapana mwingine. Wacha nikuambie, hakuna Mungu mwingine. Wacha kwenye pepa anajiita Mungu hapa duniani, hakuna Mungu mwingine. Sama inaendelea kusema, kwa nafsi yangu nimeapa. Sasa sikia, kumbe Mungu akiapa na hapa na nafsi yake. Sama neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, ndio wala halitarudi. Kwa hivyo neno la Bwana likitoka katika haki hakiwezi kurudi. Sama ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa. Ati mbele za nani? Za Bwana. Sio mbele ya mwanadamu ama pasta ama kwa pepo ama nani anapigiwa magoti, kwa mbele za Bwana. Sama goti litapigwa. Kila goti litafanya nini? Litapigwa. Kila goti litafanya nini? Litapigwa. Sama kila ulimi utaapa. Na hata hiyo kila ulimi, hata wacha sahibu watu nakataa Yesu. Kuna siku ambao watu wataapa, watakiri na hiyo ulimi yao ya kwamba, sama mmoja ataniambia ndio kwa Bwana ndio peke yake iko haki na nguvu, ndio naam, ndio watu watamwendea yeye, watu watamwendea Bwana. Sama na wote waliomkasirikia watahatarika ya harika. Wachia pale. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe Isaia kwa Roho Mtakatifu Mungu anaonyesha Isaia, anamwambia kwamba niangalieni mimi, kwa sababu pale ndio kuna wokovu. Ncha zote za dunia watatuangalia. Kwani Paulo aliona nini? Wafilipi 2 mstari wake ni 5. Kitabu ni Wafilipi. Na uangalie hizo hatua Yesu anatoka nazo, ni hatua za wokovu tatu. 2:5 inasema, sama uweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Sama ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, ndio naye hakuona kule kuwa kuna ana sawa. Sama vizuri, anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Hata uangalia jinsi Yesu anafanya, unajua Lucifer alikuwa na ajenda zake tano za kuenda mbinguni na kuabudiwa. Lucifer alikuwa na hizo, lakini angalia jinsi Yesu anajinyenyekeza. Yesu ajenda zake tano za kujenyekea, anakuja kuadhimishwa. Sama bali alijifanya kuwa hana utukufu. Kwanza alikuwa yule namna ya Mungu, akajifanya hana utukufu. Yesu alikuwa tu sawa na Mungu na yeye ni Mungu. Soma, akatua namna ya mtumwa, akatua kwanza namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu, akawa mfano wa mwanadamu. Soma, alipoonekana na umbo kama la mwanadamu. Kumbe Yesu alipoonekana katika umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza kama mtii. Oh, Yesu alijiinua. Alijinyenyekeza. Yesu alijiinua. Alijinyenyekeza. Lucifer anajiinua, shetani akijiinua, Yesu anajishusha. Yesu anashuka, akajinyenyekeza. Sama wa mtii. Hata mauti. Akawa mtii hata mauti. Naam. Mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba. 27, 31 AD Yesu akafa pale msalabani. Tulishapiga hesabu kulingana na Danieli. Sama inaendelea kusema hivi. Nini? Kwa hiyo tena Mungu. Sasa sikia, sikia. Baada ya Yesu kunyenyekea kabisa, akashuka, akatoka mbinguni, akafika hapa duniani, akakufa, Mungu alimfanya nini? Anaadhimisha mno. Mungu akamwadhimisha mno. Mungu akamuinua. Akamkirimia jina. Ndio. Ile lipitalo kila jina. Kwa hivyo Mungu alimkirimia jina ambalo lipitalo kila jina. Ili kwa jina la Yesu. Ili kwa jina la nani? La Yesu. Ili kwa jina la Pope? La Yesu. Kwa jina la Pastor? La Yesu. Kwa jina la ya President? La Yesu. Kwa tika jina la Yesu, kila goti lipigwe. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hivyo kwa jina la Yesu kila goti litafanya nini? Lipigwe. Kila goti litafanya nini? Lipigwe. Sama. Na vitu vya mbinguni. Haya, kumbe kuanzia malaika mbinguni wanapigia Yesu nini? Magoti. Sama. Na vya duniani. Kumbe hata vya duniani. Nani wako duniani? Wanadamu. Wanadamu. Watu wako duniani. Hata Lucifer akina shetani wote wako duniani. Sama. Inaendelea kusema hivi. Endelea. Na vya chini ya nchi. Hata chini ya nchi kwa bahari. Yani vitu vyote lazima atapigia Yesu magoti. Hata huyo shetani ambaye anapigana na sheria ya Mungu atapiga magoti na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sama. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa hivyo hata shetani na malaika zake zote na watu ambao wataamua kufuatana na shetani, watu watampigia Yesu magoti, watapiga magoti. Na hiyo ni kitu ambacho ni hakika. Mungu akisema haliwezi kupita, lazima litatukia, halina budi kutokea. Kwa hivyo wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, na hapo ndio tunastahili kunyenyekea na kupiga magoti. Amina. Kwa hivyo kwa wokovu tunaenda kwa Yesu. Na dunia hii watu ambao wasiojali wokovu, soma kitabu cha Waebrania 2 mstari wake ni wa pili, alafu nitakupatia mada ya siku hii ya leo. Kitabu ni Waebrania 2. Waebrania 2:2 soma. Biblia inasema hivi. Soma. Kwa maana ikiwa lile neno, kama ikiwa lile neno lilinenwa na nani? Na malaika. Soma. Lilikuwako imara. Kumbe maneno ambayo lilinenwa na malaika yalikuwa ni imara sana. Soma. Na kila kosa na uasi utapata ujira wa haki. Na ile kosa na uasi lazima ipate ujira wa nini? Wa haki. Soma. Sisi je? Tutapataje kupona? Pigia mpendwa, wewe na mimi tutapataje kupona? Tusipojali wokovu mkuu namna hii. Kumbe watu wasipojali wokovu wataponaje? Wataponaje? Unajua malaika mbinguni hawakujali wokovu. Shetani na malaika zake hawakujali wokovu. Simipe Petro, angalia. Petro wa pili, 2 mstari wake ni 4. Kitabu ni cha Petro wa pili, 2. Petro wa pili, 2 mstari wake ni 4. Sawa. Maana ikiwa
Kwa maana ikiwa Mungu kuachilia malaika waliokosa, kumbe Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni. Kumbe akawatupa shimoni, akawatia katika kifungo. Ehe, vya giza. Soma. Walindwe hata ije hukumu. Walindwe hata ije hukumu. Hata shetani akiwa hapa anajua hukumu yake iko. Anajua hukumu yake iko. Kwa hivyo wanadamu ambao pia watakataa wokovu, sisi tusipojali wokovu, neema ambayo Yesu ameleta, Mungu amepeana kipawa ama amepatiana zawadi ambayo ni Yesu Kristo, ambaye kupitia damu yake peke yake ndio tunapata ondoleo la dhambi. Amina. Wanadamu wamefika mahali ambapo wanasema tu wanampenda Yesu, lakini hawataki kufanya jinsi Yesu anafanya. Ndiposa tayari nilikuambia wokovu iko na hatua tatu: kuhesabiwa haki kwa imani, kutakaswa kwa imani, na hata pia utukufu. Utafanywa utukufu kwa imani, inaitwa glorification. Wakati Yesu anakuja, ndio watu watasema nimeokoka. Hapo mwalimu, kwa Kiingereza ulisema jana ni justification, sanctification, alafu glorification. Hatua tatu. Kwa hivyo saa hii hakuna mtu atasema mimi nimeokoka. Hapana, ndio maana Biblia inasema ataokoka, ataokoka, ataokoka. Future tense. Sijui watu wanasoma Biblia aje, mimi sijui wa Kristo. Sijui hao wachungaji wanaambia watu wamebeba wokovu kwa mkono, wangapi wanataka kuokoka? Hiyo haiwezekani. Kuja nikuombee uokoke. Piga magoti hapa nikuombee uokoke. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki sana. Wacha niombe nipatiane mada ya siku hii ya leo. Tutaomba. Baba yetu usiye mali kwa juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa sababu ya kipindi cha kwanza ambacho tumepita cha afya. Asante pia kwa sababu malaika wako wako pamoja nasi wa nguvu. Asante kwa sababu tumejua hakuna jina lingine ambalo mtu anapaswa kuokolewa kwayo isipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Tunapoingilia katika mada nyingine ya siku hii ya leo, Roho wako atupeleke katika kila andiko ambalo umekusudia sisi sote tuweze tukajua, tupate wokovu kupitia imani yako. Shikilia mitambo, nguvu za umeme, na hata pia hali ya anga kwa ajili ya utukufu wako. Patia watu wako usikivu mwema, hata wanapoendelea katika biashara zao wala wanasikiza katika manyumba zao. Bwana, uzidi kuwakirimia neema yako, na zaidi yote tukumbuke katika ufalme wako. Ni katika Kristo tumeomba na hata tukiamini. Amina. Kwa hivyo mada ya siku ya leo ni ubatizo. Mada ya siku ya leo, mpendwa, ni ubatizo. Kwa hivyo tunataka kujua nani anaadhimisha ama anaidhimisha mambo ya ubatizo. Wacha tusafiri polepole. Wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni, aliweza kuambia wanafunzi wake kitu kile. Mathayo 28 mstari wake ni wa 19 hadi 20. Soma. Mathayo 28 mstari wa 19 anasema hivi. Soma. Basi enendeni. Sasa Yesu akaanza kuambia watu wa wanafunzi wake waweze kuenenda. Soma. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kitu cha kwanza Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, kwa sababu yeye aliwafundisha na walikuwa wanafunzi wake. Yesu anaambia wanafunzi wake, enendeni katika mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Wafanye ni kuwa wanafunzi wa Yesu. Sana. Mkiwabatiza kwa jina la Baba. Kwanza wanabatizwa kwa jina la nane. La Baba. Alafu ya nane. La Mwana. Alafu na nane. Roho Mtakatifu. Sama. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ati na kuwafundisha, ndio maana tunafundisha katika sehemu hii ambayo tumeweza kuamuriwa. Sama.
na kuwafundisha kuyashika kuamuru ya kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Mama, natazama, natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dayari. Kwa hivyo Yesu yuko tu, si ndio? Naam, sako pamoja nasi kila wakati. Kila wakati yako tu. Kwa hivyo hata injili ikiendelea yeye yuko tu hapo tu. Amesema atakuwa nasi na amepatiana msaidizi Roho Mtakatifu ambaye watu hawezi kumuona, na ako kila mahali. Kwa hivyo hiyo ni Yesu anapeana hiyo ujumbe, akawaambia, akawaamuru, endeni mfanye watu kuwa wanafunzi. Ndio maana hapa unasikia ni mafundisho, hapa hakuna kurukaruka, si ndio? Na ni shahidi, kruseli inachukua ya siku tatu. Paulo anafanya kruseli ya wiki tatu. Wakristo wengine wa siku hizi wanafanya ya siku tatu, siku tatu. Na hiyo siku tatu ni ya kurukaruka. Watu wanarukaruka na maspika kubwa kubwa, hakuna mafundisho. Yawe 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 yawe, Mungu Mungu Mungu, yani vitu wa zina, zina ambazo tunaonyeshwa pale, wimbo za kimataifa ziko kwa kanisa, na hizo ndio wanaimbia huko. Alafu akishamaliza anaitisha sadaka. Wewe umesikia nani akitisha sadaka hapa? Hakuna mtu ataitisha sadaka hapa. Weka macho. Kwa sababu sisi Yesu akitutuma Mathayo. Fika pale kwa haraka. Mathayo 10 mstari wake ni wa 8. Mathayo 10 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Sikia, pozeni wagonjwa. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake, pozeni wagonjwa, fueni wafu, fufueni wafu, kasani wenye ukoma, ehe, toeni pepo, toeni mapepo. Mmepata bure, mmepata bure. Alafu toeni bure, mlipishe. Na hapana. Kwa hivyo unatoa nini bure? Ndio maana tuko hapa. Lakini ingekuwa wale wengine wakurukaruka, wakisharukaruka anatoa fungu moja na mbili, anakuambia toa pesa mkokotoni. Mwalimu anasema sadaka na usilete mbili mbili, usilete maishirini hapa makumi kumi. Si hawa wanajijua tu. Si wanajijua. Sisi hatuwezi kukutisha kitu. Sisi tunawafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu Yesu ametuangazia, sasa sisi pia tunaondoka kuangaza. Luka 12 mstari wake ni wa pili. Kitabu ni Luka 12 mstari wa pili. Soma. Biblia inasema hivi. Ehe, lakini hakuna neno ndio lililositirika ambalo halitafunuliwa. Kila neno ambalo limesitirika ambalo halitafunuliwa. Wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Soma. Naendelea kusema basi, basi wote mliosema gizani. Sikia, Yesu anasema lolote ambalo mnasoma gizani, hata kusema ama kufanya nini gizani, yatasikiwa mwangani. Kumbe yatasikia wapi? Mwangani. Soma. Na mlionena masikioni mwa mtu. Sasa sikia, wakati Yesu anatuongelezea kwa masikio mwa mtu. Soma. Katika vyumba vya ndani ndio yakaambiliwa juu ya dari. Haya ya yasikia, hati Mungu anasema atatuhubiri huko juu ya gorofa, juu ya dari huko. Hata ikitambaa inafaa kukua iko huko juu, watu wa huko wanaona juu ya dari. Yesu anasema. Kwa hivyo Yesu akitufunulia, sisi tunapeana bure bure, tunapeana bure. Hatuwezi kuitisha sadaka hapa. Na hata wewe ni shahidi. Mafundisho ambayo yako hapa majuma mawili. Wengine wanaweza kuhusika ni siku tatu. Na ni kurukaruka, fungu ni moja na toeni sadaka. Ndio hiyo. Kazi yao ni tumbo. Wafilipi 3:19. Kitabu ni cha Wafilipi. Wafilipi 3:19. Wafilipi ni 3:19. Biblia inasema. Soma kwa haraka. Ehe, sema. Nini? Mwisho wao ni uharibifu. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Ati Mungu wao ni nini? Ni tumbo. Mungu wao ni nini? Ni tumbo. Mungu wao ni nini? Tumbo. Tumbo. Hiyo ndio wanatangalia sana. Kwa hivyo Yesu ametuambia kifanye watu kuwa wanafunzi. Ndio maana tunafundisha hapa. Sisi hatuhubiri, sisi tunafundisha. Tunafundisha, tunafundisha jinsi watu wanavyoweza kukaa katika maadili ya Yesu Kristo ambayo Yesu ameweza kutufunulia. Marko 16. Fika pale Marko 16 aya ya 15. Kitabu ni Marko 16.
Changamka. Aya tano Biblia inasema hivi. Sana. Wakaingia kaburini. Marko 16 15. 15 Biblia inasema hivi akawaambia. Endeleeni. Endeleeni ulimwenguni mwote. Pia mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Anasema kwa kila kiumbe, kila kiumbe, soma. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ameokoka. Ataokoka. Ataokoka future, soma. Asiyeamini pia atahukumiwa. Future atahukumiwa. Naam. Atahukumiwa pamoja na nani? Ibilisi na malaika zake. Kwa hivyo Yesu anapeana hiyo ruhusa, ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa, tumetumwa miguu ambayo inapeleka habari za amani. Ndiposa tuko hapa siku ya leo. Sasa ubatizo, kuna aina nyingi za ubatizo. Kwanza, ubatizo ni jina ya Kiyunani. Hiyo ndio kitu lazima watu waelewe. Ubatizo ni jina ya Kiyunani, baptism, ambayo inamaanisha kuzamisha ama immersion. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Ndio maana karibu kwa kila lugha hawana lugha sahihi ya kusema maneno ya ubatizo. Sisi kwetu tunaita tiso. Hiyo jina iko pale. Ukienda kwa Wanande ama Wakalenjin wanaita kebatiza net. Yaani kuna hiyo jina ya ubatizo. Ukienda kwa Wakisi wanasema aje ebatizo. Unafikia? Haina jina yake, ati lugha yake, hiyo ni Kiyunani. Jeposa inamaanisha kuzamishwa. Na Paulo aliweza kuelewa, kwa sababu Paulo ni mtu alielewa mpaka Kiyunani. Sikia jinsi Paulo anasema, Wakolosai 2 aya yake ni ya 11 na 12. Wakolosai 2 aya 11 Biblia inasema hivi. Biblia inasemaje? Imeandikwa. Ndio. Katika yeye Yesu tumetahiriwa kwa tohara. Tumefanywa nini? Tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Kwa hivyo tohara ambayo tunafanywa tohara na Yesu Kristo sio ile ya mkono, ile watu wamezoea kutahiri watu hivi, hapana. Sana. Kwa kuvua mwili wa nyama. Kwa kuvua ule mwili wa nini? Wa nyama. Sana. Kwa tohara ya Kristo. Kwa hivyo hii mwili ambayo ni ya nyama inakuwa tohara ya nane? Ya Kristo. Ya Kristo. Sana. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Mpaka siku na tatu usikie kile point Paulo anasema. Kama sisi ni wa Kristo, tumebatizwa na yeye, tukazikwa pamoja naye katika ubatizo. Kwa hivyo kuzikwa, tunazikwa kupitia njia ya ubatizo. Ya ubatizo. Kwa hivyo ni kuzika. Ubatizo ni kuzikwa. Ni kuzikwa ama kuzika. Mtu anazikwa ndani ya maji. Sama. Na katika huo ndio mkafufuliwa pamoja naye. Katika huo mkafufuliwa pamoja naye katika nini? Ubatizo. Kwa hivyo wakati unafanyiwa ubatizo, unakufa na Kristo na unafufuka pamoja naye. Amina. Inamaanisha immersion, unakufa. Yaani mambo, yaani unafilia mambo ya dunia, inakufa ndani, unayawacha huko ndani. Alafu unakuwa kiumbe kipya. Paulo alielewa. Warumi 6 mstari wake ni 3. Kitabu ni cha Warumi. Na pale Paulo anasisitiza tena kuhusu ubatizo. Utashangaa na mabatizo ambayo yuko siku hizi dunia hii. Sana. Basi tulipozikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Ndio. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu. Ehe. Kwa njia ya utukufu wa Baba. Ndio. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Tukafufuka pamoja naye. Ili pia jinsi Kristo alivyofufuka katika wafu, tuenende katika njia ama mwenendo wetu mpya. Yaani tuwakuwa watu wapya. Umesema dunia hii mimi nimewacha na zile anasa zake. Kwa kuzikwa kwa njia ya ubatizo. Lakini nashangaa kwa sababu saa hii dunia hii kuna ubatizo aina nyingi sana. Kuna ubatizo ambao wengine wanang'olewa kucha. Kuna ubatizo wa kung'oa kucha.
Na wakati unamwelewa kucha, anakupatia fungu, atakayevumilia hata mwisho yake atakayefanya nini? Atakayeokoka. Mchungaji anatoa watu makucha na yeye mwenyewe kucha zake zote yako nazo. Hao ni wachungaji tu. Na hiyo ndio ubatizo. Kuna ubatizo mwingine ambao umetulikana hata leo tulionyesha pale na mwalimu na nabii ya kunyunyizia kwa maji kwa kichwa, ambayo iko na kanisa la Roma, iko na kanisa la Anglican, yani mama wa makahaba ameweza kufanya hivyo. Ya kunyunyizia watu maji. Waliona kwamba huyu Constantine ni mtu kabili kabisa, tiwe hawezi zamishwa kwa maji. Huyu lazima afanye nini? Anamwagiliwa tu. Na tutaona kama Yesu ndio mkubwa, kuone kama alizikwa. Kwa hivyo, yani iko mingi. Kuna huko wengine huko uliani. Mtu anakunywa gorogoro, pasa anakunywa gorogoro ya uji. Gorogoro ya uji mzima. Alafu anapanda juu ya mti. Washiriki wanapanga line. Anaanza kukojolea kila mmoja. Chwa. Umebatizwa. Chwa. Umebatizwa. Chwa. Umebatizwa. Yaani akimaliza pale, kama watu bado ni wengi, ngojeni kwanza nikunywe gorogoro ingine, mkoja ikuje ndio niwabatize. Ndio mwalimu wangu. Wengine ni kukunywa supu. Wengine hata wanakunywa supu. Yaani anapika, yaani mshiriki anapikia pasta kuku. Alafu analika pasta. Pasta anakula, anararua nyama yote ya kuku, alafu anamwachia supu. Washiriki wanakunywa supu, na nasema umebatizwa. Kuna wengine wanapeana kadi kama friends church. Hiyo kwanza, kama nyinyi si marafiki hapo ndani hawezi kuingia kwa hiyo kanisa. Hiyo ni kanisa ya friends peke yake. Friends peke yake. Ukiwa ndugu yao hakuna. Ni kweli. ndio hiyo friends. Na ndio maana haipatikani dunia mzima. Sasa angalia, hadi sasa ukiwa yani wewe usipo nini hauwezi kuingia kwa friends. Na wanapatiana batizo ya kadi tumebatizwa. Hawabatizi, si hata wale wamepita na jua hawajabatizwa. Anapatiwa kadi, amebatizwa. Hivyo ndivyo iko. Na unajua ukweli ikiingia, kisikia watu wakinung'unika ujue imeingia. Na hiyo ndio furaha ya Yesu. Haya, kuna wengine ambao pia wanabatiza kuna wengine wako na ubatizo yani sehemu nyingi nyingi, wengine wanarukia hata moto. Wanarukia uliana. Watu wanarukia moto ati ni ubatizo. Unaona? Hizi ni vitu ambavyo vimetokea dunia hii kwa sababu watu wamekosa kuingia katika maandiko matakatifu. Lakini Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Kwa sababu Petro, kusoma Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2 aya yake ni 21. Soma Petro wa kwanza 2 21 Biblia inasema hivi. Soma. Kwa sababu ndio mlioitiwa, ndio maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, ndio akawaachia kielelezo. Ehe. Mfuate nyayo zake. Mfuate nyayo nini? Zake. Kwa hivyo Yesu anatuambia tufuate nyayo zake, sawa? Naam. Hebu soma kitabu cha Marko 10 aya ya 38. Hebu Marko 10:38 Biblia inasema hivi. 38 Marko 10:38. Soma kama ni hiyo ni sawa. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Kuna vijana wawili ambao walikuja kupala kusema, waambie mmoja wao akae kwa upande wangu wa kuume na mwingine kwa upande wa kushoto. Yesu akawaambia, ninyi hamjui kile ambacho mnafanya nini? Mnaloliomba. Sawa. Mwaweza kunywa kikombe niwecho mimi? Sasa Yesu akauliza, hii kikombe ambacho ninakunywa, mnaweza kikunywa? Au kubatizwa ubatizo ni batizoni? Ama kubatizwa ubatizo ni batizoyo mimi? Wakamwambia. Sasa wanafunzi wakamwambia, tuwe? Tuweza. Sama. Yesu akawaambia, ndio. Kikombe ninywecho mimi, mtakinywea na ubatizo ni batizo mimi, mtabatizwa. Kwa hivyo Yesu anasema ubatizo ambaye yeye mwenyewe amebatizwa ndio watu wote wale wanafunzi wote wote watafanya nini? Watabatizwa. Yesu ni batizo kwa ubatizo gani? Wacha tuwaelewe Yesu.
ulibatizwa batizo gani? Kitabu cha Mathayo 3 mstari wake kwanza ni 5 na 6. Fika pale. Ni Mathayo, Mathayo 3 aya ya 5 na ya 6. Biblia inasema hivi, soma. Ndipo walipomwendea Yerusalemu, na Wayahudi wote. Mathayo 3. Mathayo 3 aya ya mstari wake ni 6 basi. Biblia 6 inasema, soma. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani. Kwa hivyo huyu ni Yohana Mbatizaji, akaanza kubatiza watu wape mto Yordani. Kwa mto Yordani huko wakiziungama dhambi zao. Watu walikuwa wanaungama dhambi zao wakibatizwa. Soma. Hata walipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo, soma, wakiubaji wakiujua ubatizo wake, aliwaambia, nini enyi wazao wa nyoka? Haya ya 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 ya, ni ujumbe rahisi. Hiyo ni ujumbe rahisi. Hapana. Enyi wazao wa nyoka. Hati hiyo Yohana Mbatizaji aliambia Mafarisayo, ninyi ni wazao wa nyoka. Kwa hivyo hapa kuna mtu anatusi mtu. Unaona, hiyo ni ujumbe mzito. Soma. Ni nani aliyewaona ninyi? Ndio. Kukimbia hasira itakayokuja. Kwa hivyo hata walikuwa nakuta juani wakabatizwe, lakini Yohana pia kupitia roho anaona hao watu wanacheza. Hao ni wazao wa nyoka. Sasa soma mstari wa 13. 13 Biblia inasema hivi, Yohana atafanya aje? Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani. Kwa hivyo sasa huyu Yesu ambaye anasema ubatizo ni batizo mimi, mtabatizwa nyinyi wanafunzi wangu. Sasa Yesu anakuja, anaenda pale kwa Yohana Mbatizaji. Soma. Kwa Yohana ili abatizwe. Sama. Lakini Yohana alitaka kumzuia. Ndio. Akisema, mimi, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Mimi ndio nahitaji kubatizwa na wewe. Nawe waja kwangu. Nawe waja kwangu. Yesu wakajibu akamwambia, mimi kubali hivi sasa. Kwa kuwa hivi ndivyo utupasavyo kutimiza haki yote. Wachia pale kwanza. Yesu aliambia Yohana, kwa sababu Yohana aliona Yesu ni mkuu kumshinda, akasema mimi wewe ndio unahitaji kunibatiza. Lakini Yesu akamwambia achia hapo, kwa sababu haki yote lazima ifanywe nini? Ifuatwe. Ndio maana Yesu alikuja kutimiza, kuonyesha watu kielelezo. Kielelezo. Yesu ni kielelezo yetu. Endelea. Basi akamkubali. Soma. Na alipokwisha kubatizwa, ndio mara akapanda kutoka majini. Akapanda kutoka kwa jaji majini, akapanda kutoka kwa besheni majini, akapanda kutoka kwa kadi majini, akapanda kutoka kwa moto majini. Kumbe alitoka majini, alitoka majini. Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi. Bwana asifiwe. Amina. Kitabu cha Yohana, Yohana 3 aya yake ni 20 na 2 na 25. 22 Biblia inasema hivi, ndio jinsi waliweza kufanya. Soma. Baada ya hayo, ndio Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Yahudi. Ndio akashinda huko pamoja nao, akabatiza. Kwa hivyo akabatiza, Yesu akabatiza pamoja na wanafunzi wake. Alafu Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu karibu na Salimu. Soma. Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kulikuwa na maji kwa jagi. Kwa maji tele. Kulikuwa na maji kwa besheni. Maji tele. Maji kwa kikombe. Maji tele. Kwa hivyo ni maji tele. Na watu wakamwendea wakabatizwa. Watu wakamwendea na wakabatizwa. Ndipo ubatizo ni kuzikwa. Watu walikuwa kiamini wakaenda wanabatizwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa, hebu soma 28. 28 Biblia inasema hivi, yule jamaa alikuwa anaitwa mtowashi. Mtowashi alisoma kitabu cha Isaia 53 kuhusu Yesu, lakini hakuwa anaelewa. Kwa sababu hakuwa anaelewa, Roho akamchukua Filipo akampeleka kwa huyo mtowashi, akaweza kumueleza. Mtowashi anauliza, huyu nabii ananena kuhusu habari ya nani? Yeye mwenyewe ama mtu mwingine?
Soma. Matendo ya mitume 8:28 imeandikwa hivi. Soma. Akawa akirejea. Ndio. Ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Sasa alikuwa anachoma soma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, "Dini, sogea karibu na gari hili." Soma. Ukashikamane nalo. Ndio. Basi Filipo akaenda mbio. Ndio. Akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Ndio. Akanena, "Nini? Je, yamekulemea haya unayosoma?" Soma. Akasema, "Nini? Nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?" Kwa hivyo huyu jamaa hakuwa anaelewa, lazima angeongozwa na mtu ambaye anaelewa. Nipote watu kwa katika sehemu hii wanaelewa nabii ya Biblia, wanaelewa utambuzi wa Biblia, wanaelewa jinsi neno la Mungu linasema, lazima waweze kufunulia watu na wapanue macho yao, macho yao yaweze kuangaza. Hebu soma mstari wake ni wa 35. Soma pale 35 Biblia inasema hivi. Soma. Filipo akafunua kinywa chake. Ndio. Naye akianza kuandika hilo. Soma. Akahubiri habari njema za Yesu. Kumbe akaanza kumhubiria Isaya alikuwa anaongea kuhusu habari za Yesu Kristo. Soma. Wakawa wakienda njiani. Soma. Wakafika mahali penye maji. Ehe. Yule towashi akasema, kumbe hata huyu mfalme ama yule towashi akasema nini? Tazama maji haya. Kumbe akaona maji akasema, si ndio hii maji? Naam. Soma. Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Huyu jamaa akahubiriwa akaamini, akasema ni nini itanizuia nisibatizwe? Soma. Filipo akasema, soma, ukiamini kwa moyo wako wote, ukiamini kwa moyo wako nusu, wote. Soma. Inawezekana. Inawezekana. Akajibu akanena, nini? Naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Amina. Akaamini Yesu ndiye mwana wa Mungu. Soma. Akaamuru lile gari lisimamishwe. Ndio. Wakateremka wote wawili majini. Ehe. Ndipo na yule towashi. Kwa hivyo waliteremka wote ndani ya jug, ndani ya maji, ndani ya kikombe, ndani ya maji mengi, ndani ya moto, ndani ya maji mengi, ndani ya bakuli ya uji, ndani ya maji mengi, ndani ya supu, ndani ya maji mengi, ndani ya bendera Salvation Army, ndani ya maji mengi. Watu wanabatizwa na bendera, ukimpatia ileta fungu hakuna. Eh? Yaani unabatizwa chini ya bendera. Utaona hiyo mambo. Kwa hivyo akasema, wakateremka ndani ya maji. Soma. Filipo na yule towashi. Ndio. Naye akambatiza. Akambatiza. Kwa hivyo akambatiza, na walipotoka kubatizwa nini ilifanyika? Kisha walipopanda kutoka majini. Kumbe wakapanda kutoka wapi? Majini. Ndio, kwa bendera Salvation Army. Bendera, unabatizwa na bendera, unapitia chini ya bendera. Angalia, dunia hii imechanganyikiwa, watu wamekosa kusimama katika msingi wa neno la Yesu Kristo. Na mtu yaani dhambi yake ikihubiriwa ama maandiko kimrekebisha, anaona kama ni uongo. Ah, yaani imemchoma. Wewe kubali tu, kwa sababu maandiko hayawezi kubadilika. Wewe ndio ubadilike. Maandiko hayawezi kubadilika. Na ndio naona ubatizo umekuwa mingi sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake ni 9. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Soma. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupaye Bwana Mungu wako. Soma. Usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Soma. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto. Soma. Wala asionekane mtu atazamaye bao. Hata watu ambao wanasoma kadi wanatazama mbao hapa, yote ilikuwa ni uchawi. Soma. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Soma. Wala mwenye kubashiri. Pia. Wala msihiri. Wala msihiri. Wala mtu alombee kwa kupiga mafundo. Ehe. Wala mtu apandishaye pepo. Pia. Wala mchawi. Wala mtu alombao. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo Mungu alisema ni machukizo. Watu wasipitishane kwa moto. Hakuna ubatizo wa bendera. Hakuna hata kidogo katika Biblia. Hakuna jinsi mtu anaweza kubatizwa kwa bendera. Bendera haiwezi kuzika mtu. Bendera haiwezi kuzika mtu, kwa sababu ubatizo ni kuzika. Kupatiwa kadi sio kuzikwa. Kunyunyiziwa maji sio kuzikwa.
Nimetembea mahubiri hata mtumishi, hata hawa watu wote ambao hata wataenda kwa mahubiri. Kila mahali ambapo wanaenda, nimewahi kuenda huko Kisii, nimeenda Kisii, nikatafuta nione kama kuna mtu ambaye wamezikwa wakati wa jeneza ikakuwa juu. Iko? Hakuna. Eh? Na ukifika alafu wacha jeneza hivi, utambua umezika? Na hapana. Watakwambia wewe bado utazika, lazima ulikiwa na mchanga. Utasema ni uchawi. Eh? Ndio sasa unaona mchanga ya spedi moja, kichiko moja, haiwezi fanya nini? Kufunika. Haiwezi kuzika. Lazima mchanga ikuwe mingi ndio iweze kuzika mpaka ifunike. Hiyo ndio kuzikwa. Nimeenda kwa wanani, tumeenda Maumeru, tumeenda kila mahali ukambane. Dunia hii hakuna ule mtu utapata amezikwa kama jeneza bado imebaki ama mkono yake moja iko hapa juu. Mkono iko hapa juu imebaki. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo Yesu akisema ubatizo ambao nipatizwa mimi, hiyo ndio mtabatizwa. Yesu ametupatia kielelezo. Yesu ametupatia kielelezo. Kuja uangalie watu hapa na makucha. Watu wanang'olewa kucha na wanakubali tu. Dunia hii watu wamepotea kwa sababu hawachunguzi nini? Maandiko. Maandiko matakatifu. Na wakati kitu unasomwa, ndio mtu anaanza kushtuka, hala? Kumbe hiyo kitu nakuona kwa bebe. Badala sasa asilalamike sana, aende Yesu amsaidie. Kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwarekebisha katika haki, yeah, ili mtu wa Mungu awe kamili apate kutenda kila tendo chema. Sasa unaona injili ya Yesu ilikuwa hivyo. Unaona wengi wananung'unika, wengine wanapita wakinung'unika. Kitabu cha Yohana injili 6, wacha tusikie Yesu alisema aje. Yohana injili 6 aya ya 60. Aya 60 Biblia inasema hivi. Mpaka 62. Soma. Imeandikwa. Soma. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake pia waliposikia walisema. Walisema neno hili ni gumu. Oh! Kumbe walisema hii neno ambayo Yesu anapeana ujumbe wa Yesu, kumbe ni gumu. Soma. Ni nani awezaye kulisikia? Hata wengi wanajiuliza sasa hii ujumbe nani anaweza kubaliana nayo? Soma. Na Yesu akafahamu nafsini mwake. Kumbe Yesu kwa sababu yeye ni Mungu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hili. Oh! Kumbe walinung'unika. Naam. Na ndio unaona kuna wale wananung'unika akisikia yake imetajwa ti yani anatupa mkono. Anasema ni uongo na anajua ni ukweli. Kwa hiyo maandiko hayawezi kubadilika. Hivyo hivyo ndio utakaa. Wewe ndio ubadilike, ufuate maandiko matakatifu. Sasa mtumishi. Naam. Watu wa zamani waliweza kubatizwa? Wacha tuangalie. Paulo anasemaje wa Korintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Kitabu ni cha wa Korintho wa kwanza 10 moja na mbili nasema. Inasemaje? Kwa maana ndio ndugu zangu, eh, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Baba zetu zote walikuwa chini ya nene wingu. Sema. Wote wakapita katika kati ya bahari. Walipita kati ya bahari. Wote wakabatizwa. Hati walifanywa nini? Wakabatizwa. Walifanywa nini? Wakabatizwa. Walibatizwa. Roho wa Musa katika wingu na katika bahari. Ndio walibatizwa roho wa Musa kati ya wingu na bahari. Na bahari chini ya wingu na katikati ya bahari, bahari siko na maji. Naam, hiyo ndio ubatizo. Wacha tuangalie kina Noa kama walibatizwa. Tunaangalia Nuhu kama alibatizwa. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3 aya ya 20. Kitabu ni Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3 aya ya 20. Tunaangalia kama walibatizwa. Soma. Imeandikwa nini? Watu wasiotii hapo zamani. Sasa anasema watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulikuwa ulipokuwapo ukingoja. Ndio siku za Nuhu. Siku za nani? Za Nuhu. Siku za Nuhu. Soma. Safina ilipokuwa ikitengenezwa. Soma. Ambapo ndani yake wakati samani ambao madani yake wali wachache, ehe, yani watu wanane, watu wanane waliokoka kwa maji. Oh, waliokoka kwa nini? Kwa maji. Wali
Aliokoka kwa nini? Kwa maji. Aliokoka kwa nini? Kwa maji. Soma. Inaendelea kusema hivi. Soma. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Ati mfano wa mambo huo wa kina Nuhu ilikuwa ni nini? Ni ubatizo. Ati ilikuwa ni nini? Ubatizo. Soma. Unaokoa ninyi pia siku hizi. Unaokoa hata ninyi siku gani? Hizi. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata watu wa zamani waliweza kufanywa nini? Kubatizwa. Watu wa zamani walifanywa nini? Walibatizwa. Kwa Yesu aliweza kuwafanyia hiyo kazi. Bwana asifiwe. Amina. Hao pia walitaji wokovu. Kwanza hata kama ni wakunini, hao ndio walikuwa ni wa kwanza. Bwana asifiwe. Amina. Kwa hivyo hiyo ndio ubatizo. Ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji. Maji mengi, sio maji ya jagi ama ya kikombe. Haiwezi kuzika mtu. Bendera haiwezi kuzika mtu mpendwa. Bendera haiwezi, moto haiwezi kukuzika. Lazima tufuate mfano wa Yesu Kristo. Nikodemo pia aliweza kuambiwa usipozaliwa mara ya pili, yani Yohana Injili 3:5. Yohana Injili 3:5. 3:5 Biblia inasema hivi. Inasemaje? Imeandikwa. Nini? Yesu akajibu. Amin, amin nakuambia. Amin, amin nakuambia. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Eti mtu asipozaliwa kwa nini? Kwa maji. Na nini? Na roho. Kwa nini? Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu aliweza kujua. Nikodemo akaweza kupashwa habari na mwalimu mkuu ambao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Na yeye akakubali. Alikuwa mwalimu mkubwa na ni mfarisayo mkubwa, alikuwa anajulikana. Na akabatizwa. Akina Paulo wote wakabatizwa. Sasa je, watoto wao wanabatizwa? Watatuangalia kielelezo la Mungu. Sawa. Naam. Luka 2 aya 20. Na moja. Ni Luka 2. Anzia Luka 2:21. 21 inasema. Yesu alifanywa aje? Hapo zilipokuwa siku 8. Ndio. Za kumtahiri. Sasa Yesu akatahiriwa siku ya 8 kulingana na agano jinsi lilivyokuwa. Soma. Aliitwa jina lake Yesu. Wa mamae. Na aitwa mtakatifu kwa Bwana. Soma. Wakatoa na sadaka. Kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Ndio. Nguo ya wili na makinda ya njiwa wawili. Endelea. Natazama. Nini? Pale Yerusalemu palikuwa na mtu. Jina lake Simeoni. Kumbe kulikuwa na mtu jina lake lilikuwa linaitwa Simeoni. Naye ni mtu mwenye haki. Pia mcha Mungu. Soma. Akaitarajia fahari ya Israeli. Ndio. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Soma. Naye alikuwa ameonywa Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Soma. Basi akaja akarudi akaongozwa na Roho Mtakatifu. Pia na wale wazazi walipomleta mtoto yule Yesu. Endelea. Ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi. Kumbe Yesu alikuwa anafanyiwa kulingana na desturi ilivyokuwa ya sheria. Soma. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Simeoni akampokea Yesu mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema. Achia pale kwanza, mtumishi. Kwa hivyo Yesu aliwekwa kwa mikono ya Simeoni ambaye pia alikuwa mwenye haki. Kwa hivyo alionywa lazima hata hoja mauti kabla hajamuona Yesu. Naam, Kristo wa Mungu. Kwa hivyo Yesu aliwekelewa kwa mikono. Aliwekelewa mikono ya Simeoni. Hivyo ndivyo iko. Ni watoto wadogo hawabatizwi. Niposa Marko inasema, soma hiyo Marko 16 kwanza, aya ya 15 tena. Marko ni 16. Aya ya 15. Aya ya 16 Biblia inasema hivi. Inasemaje? Akawaambia. Nini? Enendeni ulimwenguni mwote. Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto mdogo hawezi kuamini ujumbe. Watu ambao wanabatizwa ni watu ambao wanasikia ujumbe na anachomwa moyo ndio anakuja kubatizwa, anaamini. Hivyo ndio Biblia inasema, watoto wadogo hawezi kufanywa hivyo. Marko 10 mstari wake ni wa 13 hadi 16. Marko 10:13 Biblia inasema hivi. Sikiza, mtoto wadogo anafanywa nini?
basi watoto walifanywa ndio watoto wadogo wanafanywa soma basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse hata wazazi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awafanye nini awaguse awafanye nini awaguse awabatize na hapana soma inaendelea kusema hivi ndio wanafunzi wake wakawakemea ila Yesu alipoona alichukizwa sana soma akawaambia nini waacheni watoto wadogo waje kwangu Yesu akasema hivi waacheni hao watoto wadogo waje kwangu kwa maana msiwazuie ndio kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao ufalme wa Mungu ni wao soma amini nawaambie ni ndio wote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingie kabisa hata uingie na mbugu kabisa Yesu akafanya nini? Mara 16 akawakumbatia Yesu akawakumbatia akaweka mikono yake juu yao alafu akawabatiza akawabarikia akawabatiza akawabarikia akawabarikia kwa hiyo watoto watoto wanabarikiwa watoto hawabatizwi wapendwa hizo ni upagane ambaye imeingia na Wakristo wengi wameweza kufumba macho wengi wanachorwa msalaba hapa kwa kichwa naambiwa wamebatizwa wengine hata hawezi kukusalamia anashika kama uko kwa utanioni yani mtu anasema ni mtu wa roho yani ukiona yani akishasalamia pastor hawezi kukusalamia amekuwa msafi sasa ukiona kumsalamia hivi anafanya ukifanyia hivi anafanya amepata haki ya pastor sasa kwani anawangi akikula anawi na vitu wanapenda ugali nashangaa na samaki unashangaa hiyo ndio vitu ambavyo vimekuja dunia hii ndipo sasa Yesu anasema lazima watu waonywe kuhusu udanganyifu ambao shetani amekuja nayo duniani kupitia hata system fulani za dunia watu wanakosa maandiko hakuna ubatizo mwingine ubatizo ni mmoja Waefeso 4 mstari wake ni 4 na 5 soma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 5 Biblia inasema hivi soma bwana mmoja imani moja ati imani nyingi moja imani ni moja ubatizo mmoja ati ubatizo ngapi mmoja peke yake ambao ni Yesu Kristo na Yesu ameweza kutuonyesha kielelezo ubatizo wa kuzikwa ndani ya maji unazikwa na unafufuka na Yesu katika upya wa uzima na hiyo ndio Biblia inasema hivyo kwa hivyo wapendwa tujihadhari sana tuzidi kusoma maandiko matakatifu tukubali ambao Yesu anasema tukubali ambao Yesu anasema wapendwa na hiyo ndio maana tunaonjwa na maandiko matakatifu Mhubiri 12 mstari wake ni wa 12. Bibi Mhubiri 12 aya ya 12. 12:12 Biblia inasema hivi. Inasemaje? Imeandikwa. Nini tena zaidi ya hayo mwanangu? Nini kubali maonyo. Soma hakuna mwisho. Wote wa kutumba vitabu vingi. Achia pale tumeambiwa tufanye nini? Tukubali maonyo. Na pia kusoma sana inachosha mwili. Hata najua hata wewe pia umeanza kuchoka. Lakini hebu angalia. Yesu anasema lazima watu wakubali maonyo. Kwa nini watu wakubali maonyo? Ukisikia Biblia imekugusa, ujue ya kwamba hiyo ni dhambi. Roho Mtakatifu amekugusa kwa sababu mhubiri hayuko na wewe, mwalimu hakuongea na wewe kila siku katika maisha yako. Hayuko. Maombolezo 3:38. Kitabu Maombolezo 3:38. Maombolezo 3 nasema hivi. Nasemaje? Je, katika kinywa chake aliyo juu hayatoki maovu na mema? Sasa sikia. Katika kinywa chake aliyo juu hayatoki nini? Maovu na mema? Soma. Naendelea kusema hivi. Ehe. Mbona unanungunika mwanadamu aliye? Ati kwa nini mwanadamu ananungunika? Kwa nini unanungunika ukisikia dhambi yako umeguzwa? Soma. Mtu
akiadhibiwa kwa dhambi zake, mtu akifanywa nini? Akiadhibiwa. Mtu akifanywa nini? Akiadhibiwa. Kwa nini? Kwa dhambi zake. Kwa nini? Kwa dhambi zake. Kwa hivyo mtu akiadhibiwa kwa dhambi zake, akisikia maandiko matakatifu imemgonga na ikamgonga, akianza kunungunika, hiyo ni Mungu anafanya hiyo kazi. Na asinungunike, aende muamwendee Yesu msalabani, aombe Yesu aweze kumsaidia, aweze kurekebisha mambo yake. Kwa hivyo watu wakionywa, hivyo ndio Mungu anasema. Upendo wa Yesu ni gani? 9:19 kitabu ni cha Ufunuo, alafu tutamalizia pale. 3:19 Ufunuo, sikia. Ufunuo ni 3. Sama. 19 Biblia inasema hivi. Sama. Wote wanipendao mimi na wakemea. Sasa sikia, Yesu anasema ya kwamba wote ambao wanasema wanampenda anawafanya nini? Anawakemea. Alafu na kuwafanya nini? Na kuwarudia. Soma vizuri. Na kuwarudi. Na kuwarudi. Soma. Basi uwe na bidii. Kwa hivyo ukisikia dhambi yako imeguzwa, kuwa na bidii, ukatubu. Ukatubu, hivyo ndio Mungu anataka tuweze tukatubu. Matendo ya Mitume 2:37-38. Ile 37 Biblia inasema hivi. Kimalizia pale, soma. Walipoyasikia haya, ndio wakachoma mioyo yao. Injili ya kweli lazima ichome mioyo ya wanadamu. Injili ya kweli lazima ichome mioyo ya wanadamu. Lazima wanadamu wanung'unike. Wachana na injili ambayo ya kurukaruka na kurukaruka na kuitisha sadaka. Hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Mwalimu anatuonyesha hiyo, atatufundisha hapa. Hiyo ibada za kurukaruka. Hebu angalia mtumishi. Anasema wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Tutendeje ndugu zetu? Alafu Petro akawaambia, mimi tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Kristo Yesu. Hata sisi tunawaambia leo, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio Yesu anataka. Kwa hivyo siku ya leo nitafungia pale. Natumai Mungu aweze kutusaidia tuweze tukaingia katika ubatizo wake wa kweli, tuweze tukaangalia sabato yake ya kweli, kila kitu ambacho Mungu anafunua katika Biblia wa Kristo, tuweze tukasoma na tukachunguza na tukaomba Roho atuongoze na kuweza kuelewa maandiko matakatifu. Bwana aweze kubariki. Amina. Tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu, Kristo wa neema yote, asante kwa sababu wewe umekuwa kielelezo ya kila mmoja wetu. Hakuna neno ambalo hujaliandika katika maandiko yako matakatifu ambayo inatumika kwetu kwa kutuonya na kutuonyesha makosa yetu na kuturudi na hata pia kutukemea, ili tuweze njia yetu iweze ikakuwa sawa na yako. Baba, hii yote hatuwezi pia kwa nguvu zetu wenyewe, bali tunaweza kwa wewe ambao unatutia nguvu. Uzidi kubariki kila mmoja katika sehemu hii ya Kayole Halisi, ambao wanazidi kusikia ujumbe unaopeperushwa hata katika manyumba yao, katika biashara zao. Uzidi kubariki. Tunajua injili yako inakuwa ni ngumu pia kwa watu, lakini tunaomba uweze kuwapatia moyo wa nyama ili waweze kukubali, moyo wa kunyenyekea. Utuundia wote moyo mpya na roho ambayo inapondeka, ili Kristo ukirejea mara ya pili, tukue watu ambao watakuwa tayari kuwa pamoja na wewe na kulaki na wewe na kukulaki mbinguni. Uwe pamoja nasi tumeisha napoingia kupeperusha unabii wa Biblia. Baba, umtumie tu kama chombo, zidi kumwelimisha na kumhekimisha. Mbariki, bariki kila mmoja atakayesikiza, na hata katika picha na video umekusudia watu waweze kujua siku ya leo, uweze ukambariki nayo, roho wako aweze kumuongoza. Kuwa pamoja nasi, malaika wako wazidi kuwa pamoja nasi, walio na nguvu watuzuie dhidi ya yule mwovu shetani pamoja na malaika zake za giza. Ni katika Kristo tumeomba na hata tukiamini.
Amina. Amina. Bwana Yesu kubariki.